stakeholders, sometimes ni maadui, sometimes wapo tu pale. So nadhani hawajapewa ile nafasi kamili kwamba kazi yao ni nini. Utapata kwamba sana sana, acha nikiangazia mambo ya kandanda, media wanatumika sana saa zile kuna shida, ndio wanakuwa stakeholders. Lakini saa zile mambo ikiwa sawa, hizi timu mara nyingi hawazingatii media, hawaoni kama hawa ni washikadau katika masuala ya kukuza michezo. Umeenda kile mingi sana za Kenya Premier League. Do you think media unakuwa respected when it comes to those games? Kwanza kabisa nadhani kwamba humu nchini Kenya, licha ya kuwa na matatizo mengi, tuwapatie jamaa wa media kongole kwa sababu wamefanya jambo. Ukiangalia hatua ambazo wamepiga kufikia sasa, wamepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu pale awali hatukuwa tunaona kwa mfano mechi kama za NSL zikikuwa covered. Yeah. Wakati huu tunaziona, tunaweza fuatilia, tunaweza jua nani bingwa pale, nani kafanya nini na vitu kama vile. Sasa in as much as bado kuna madoadoa na kuna vizingiti vingi katika the whole media industry, nadhani kwamba tumepiga hatua kubwa. Lakini tatizo kubwa la media yetu sasa hivi, kuna a lot of niekeaje, kuna haya jamaa ambao wako na interest za kwao, kuna mtu wako na personal interests. So unapata kwamba kwa mfano kama kuna coverage, tuseme FC Leopards inacheza na timu ya mtaani tu pengine Koth Biro, hakutakuwa na enough marketing ya kuhakikisha kwamba kila mtu wa media anakwenda pale na kuweza ku provide coverage kwa ile mechi, kwa sababu kuna watu ambao wana feel kwamba wao ni gatekeepers katika kandanda ya humu nchini. Yes. Na media industry as a whole. Sasa wanadhani kwamba wao ndio wanataka ku control the media industry. Sana in as much as wamepiga hatua, bado tuko na madoadoa mengi ambayo tunafaa ku, nikidhani kwamba tunafaa kukabu ili angalau tuende mbele. Tukue kama kwa mfano tuchukulie ligi tu ya hapa jirani zetu Tanzania. Unapoangalia kina Azam TV ambao wanakuja sasa hivi katika ligi yetu, unaona hatua gani wamepiga. Hao hawabagui mechi iwe ni ya Koth Biro wanacheza pale Kibera, watakwenda pale kuweza kuprovide coverage. Ilhali sisi tunataka kwenda katika zile mechi ambazo ni kubwa kubwa, tunabagua na hatutilii maanani, hatuchukulii hizi mechi kama ni chanzo cha mali ama chanzo a source of employment kwa hawa youth ambao wanacheza pale. Nikiwa tu kwako Edgar.